Nasikika kutoka kwenye mji ambao miti imefungasha, miti imeshona msitu wa kutosha. Hapa ni kambini Nyarugusu. Mimi naitwa Mwanamboka underscore 255 na hii hapa ni Lobo Vibe TV. Ikiwa ni mara yako kwanza kutembelea YouTube channel yetu, basi hakikisha umebonyeza kitufe chekundu hapo chini ambacho kimeandikwa neno subscribe ili kuzipata zote breaking news, kuzipata zote habari zinasakwa na kutafutwa popote zilipo, ili tu kukuletea mwako kiganjani. Tunazichukua ndani ndani kuzileta kwako hadharani. In back days kuna issue ambayo ilikuwa inaendelea kwenye mitandao ya kijamii, hususan ni jambo la ndugu yetu Gatuso kutuacha, lakini paka sasa hakuna uhakika. Maana kwenye interview tulikuwa na ndugu yetu ambaye alikuwa anajiita Ibrahimu. Okay? Alikuwa anajiita Ibrahimu, lakini kwa mtazamo wangu ni kama Gatuso fulani, ni yule yule mimi namuona ni mtu mmoja, lakini ndugu yetu anatuambia yeye sio Gatuso, yeye ni Ibrahimu. Baada ya hapo sasa kilichojiri, tulimfuata ndugu yake ambaye ni Kifaru. Okay? Tukapata mali matatu kutoka kwake, kwa kuwa janga au baya lolote likimkuta Gatuso basi litakuwa ni la Kifaru pia. Cha ajabu bwana Kifaru alimchana vibaya mshikaji na kudai kuwa anachokifanya ni kiki za kijinga, ni kiki za zamani sana anazozifanya sasa hivi. Hauwezi kawaigizia watu kuwa umefariki. Okay, ingalikuwa bado upo hai. Nikaona isiyo shida nini. Tulipata story mbili na ndugu yetu ambaye ni Kifaru. Kifaru kama amefunguka ya kwake, lakini kwenye maneno ambayo Kifaru alifunguka hakuna jambo ambalo lilimkwaza Gatuso. Kauli ambayo Kifaru aliongea kuwa yupo tayari kuzichapa na Gatuso, na popote ambapo atakutana naye basi atamuumiza vibaya, na akatoa siku mbili za kuingia gym kwenda kujenga mwili. Noma na nusu. Na kubwa kuliko bwana, nimepata time ya kupiga story na Gatuso mwenyewe kwa mara nyingine tena, na Gatuso ametuambia ya kwake naye pia, huku akiomba mpambano huo ufanyike kwa wepesi zaidi. Ikiwa Kifaru yeye ameingia gym siku mbili, basi Gatuso yeye ana miaka kutosha yupo gym. Okay, kwa hiyo atatufinyia mtu. Wewe niambie, upo upande gani? Upo upande wa Gatuso au upo upande wa Kifaru? Au sio? Naanza na Chaupole. Chaupole yeye alituambia yupo upande wa Gatuso. Lakini mimi nipo upande wa nipo upande wa Kifaru. Na namleta hapa Gatuso Anyanga atuambie vizuri issue ikoje. Lakini pia humu ndani tumefanikiwa kuongelea issue ya yeye pamoja na Chocolate kupostiwa kwenye Instagram page ya Wasafi FM. Sio jambo ndogo sana, kwa sababu tunajua page hile na zaidi ya wafuasi milioni 4.4. Milioni 4 na laki 4 na ushe huko, wanakimbia kwenye laki 5. Sio kazi ndogo sana kupostia kwenye ile page. Na yeye alijisikiaje? Au sio? Mimi naitwa Mwanamboka underscore 255 behind the camera, na mkali wa hizi kazi kwenye kipengele chake mahalum, hiyo si mwingine, huyo ni Chaupole 121. Karibu. Nakwaje mzee? Poa brother. Kama kawa. Kama kawaida. For first time kuanzia hizi issues za Gatuso kufariki, umeitikia jina lako? Huyu ambaye nipo naye hapa ni Gatuso au ni mtoto wa mjombake? So Gatuso brother, mimi naitikia kwa sababu nyinyi ndo mnaniita hivyo. Okay. Poa. Na twende kwa ufupi zaidi, sawa? Na kuna interview ambayo nilifanikiwa kufanya na ndugu yetu ambaye ni Kifaru Mabulo. Asiye. Kifaru yeye kwa upande wake baadaye kuwa unachokifanya sio poa, na alikuwa na kuheshimu sana, wewe ni rafiki yake, wewe ni ndugu yake, lakini masuala ya kutengeneza kiki za kufeki kifo ni kitu ambacho kwa upande wake ulimsumbua sana na umemuuzi, akadai kuwa hizi ni kiki za kijinga. Wewe kama Gatuso, sawa, unalipi la kuongea? Mimi naweza nikampatia pole sana kwa sababu aliongea kitu ambacho ana nacho uhakika. Unaona, najua siku ile alifika nyumbani, alomkuta nyumbani ni mimi, sio Gatuso. Lakini pale nyumbani alikuta kuna mkusanyiko wa watu wako pale. Kwa alinikuta mimi natumia chakula kweli. Kwa pale tulikuwa msibani kwa Gatuso Anyanga. Akamkuta Ibrahim Anyanga ndio yuko pale. Kwa akafikiria labda mimi ndo Gatuso Anyanga na kufanya vile. Lazima kumwambia tu afanye kile anajisikia. Mie sio Gatuso Anyanga, mimi ni Ibrahimu. Right. Na alikuwa na ukaribu sana Gatuso Anyanga kwa. Okay. Naweza nikamwambia ukaribu wake wa yeye na Gatuso Anyanga hadi kwa Ibrahimu. Yes. Haitowezekana. Akijisikia kufanya vile afanye. Ina maana wewe na Kifaru sio marafiki?
Mimi na Kifaru sio marafiki, walikuwa marafiki na Gatuso wa Nyanga. Mimi na Kifaru sio marafiki kabisa. Sijawahi hata kutembea na Kifaru. Kweli? Ndiyo brazi. Kifaru amekasirishwa sana akidai kuwa wewe ndo Gatuso Anyanga, na ametangaza, sawa, ametangaza mpambano na wewe. Aliniambia kuwa Jumamosi na Jumapili ndugu yetu ambaye Kifaru alituambia kuwa atashinda jimu kupakia mwili ili ajipange vilivyo, kwa kuwa muda si mrefu anatamani kuzichapa na wewe, kwa kuwa ulichokifanya ni kama umewadharaulisha, okay, waigizaji wa comedy. Brother, mimi si yani yeye akijisikia kwenda jimu yeye aende. Yaende gym, kwa sababu atakuja kunivamia mimi kama Gatuso Anyanga, na mimi najivaa mimi ndo Gatuso Anyanga. Mimi ndo Gatuso Anyanga. Hiyo mpambano mimi nahitaji. Unahitaji hiyo mpambano? Kwanza ataenda gym, mimi nishakutaniwa tayari gym nayo. Ushaenda gym? Mimi brother, nimepiga gym nyingi Burundi. Okay. Nitamuonyesha yeye aje tu. Nitamfanyia kitu yeye ataona. mpambano uwekwe? Uwekwe. Wewe pale alidai kwenye interview pale alidai kwanza ni mrefu zaidi yako, kwa hiyo itakuwa ni mwendo wa makonzi. Yeye ni mrefu zaidi yangu, ila mimi najaza zaidi yake. Unasikia? Yeye ataleta kile kibamia hivi, mimi nitamgonga tu. Kwani warefu wapigwe na wafupi? Wafupi ndo wanapiga warefu sasa hivi. Nitamnyoosha tu. Utamnyoosha? Ndio. Atoboa kwa jamaa. Kifaru? Ile macho? Nitaitoa mimi. Nitatoboa. Nitatoboa. Basi mimi natamani wadhamini waweke mpunga hapo chini ili tuandalie sehemu maalum ya kwenda kuzichapa. Upo ready? Mimi nipo ready brother, nitapigana naye. Hivi nataka niende ninunue kale kakapitula kale kama zoezi kale kakujifunza in box. Labda anaenda gym. Mimi gym tayari, nisoni tayari, kifua nacho hapa. Ila sio kia kupigana. Okay. Lakini nacho. Nishajaza kila kitu kama ni nani ni nazo hizi mandonga hizi. Mandonga zipo. Zipo bra. Pa kazi. Hizi za kila John Cena nita. John Cena. Hii moja. Pa. Imeisha. Hatufika mbali. Umetuahidi utamdondosha ndugu yetu Mani Kifaru round ya kwanza. Ile ya kwanza tu. Hatufika hata round ya pili afiki. Na akifika aandike amenipiga. Ni ile ya kwanza ni pa. Na moja kwa moja atazimia pale. Poa. Wiki ambayo tumeiacha hapa, nilikutana na picha ya kwako wewe pamoja na chocolate. Okay? Aya, ambayo mlikuwa mmepiga mpo pamoja. Nini picha ni kama kwa mtazamo wa watu wengi, mtu akitazama picha anaelewa wawili hawa wapo kwenye mahusiano, sawa? Hiyo picha ilikuwa imepostiwa kwenye Instagram page ya Wasafi TV, na tunajua Wasafi sio taasisi ndogo, ni taasisi kubwa. Kwanza kabla ya yote, sawa, natamani kujua wewe ulijisikiaje picha yako kupostiwa kwenye page ya Instagram ya Wasafi FM, huku caption yao ambayo walikuwa wameandika mpenzi uliye naye ni mpaka kifo au tupunguze sauti. Hii inadhihirisha kabisa kwa mkao ambao mlikuwa mmekaa ni kama mtu na bebe wake. Ongea jambo lolote kuhusiana hii. Yeah, chocolate ni mpenzi wangu. Okay. Chocolate ni mpenzi wangu kwa sasa hivi. Gatuso nazidi kuyavuta. Speed atakunyonga. Bro, holo jozito wa chocolate ni wa kwangu mimi, so wa speed. Ni wa kwangu mimi. Toto na mdomo. Ule ujauzito ni wa kwangu. Tuachane kwanza na huko, ujauzito ni wa kwangu wa chocolate. Okay. Kwao nilijisikia furaha sana na nilijisikia nguvu kwa kuwa kile na ambacho nakifanya kinafika mbali. Okay. Ya, na nishukuru sana kwa hiyo post yangu inapostiwa Wasafi FM. Nilijisikia yani nilijisikia kufanya kitu na nikajisikia ile mood ya kufanya kitu kwa kuwa nilijivunia kitu ambacho nakifanya hakiishii hapa. Ndiyo. Ulienda kwenye page ambayo ina zaidi ya followers 4,400,000. Au sio? Sawa. Na uliwahi kutarajia labda siku moja unge picha yako ingefika kule? Kwa gisi nilikuwa na mtazamo hapa kempo, sikukuwa nafikiria labda siku moja inaweza kutokea hivyo. Okay. Like zaidi ya 10,400 mzee. Ah, by the way, yani sura imeenda mzee wangu. Imeenda sana brother. Okay. Imeenda sana, nimeshukuru sana. Kwa kila ambacho tunakifanya hapa nakubali na nimeamini kweli kiko nafika mbali. Yeah. Ni kuongeza bidii brother, yani tusikate tamaa. Tunachokifanya kuna watu wengine wanakihangaikia kwa sababu yetu. Okay. Kwa nguvu zipo.
Mkimbizi ya kwake Jackson inaendelea kusumbua sana huko mtaani, na sio mtaani tu, hata YouTube viewers ni wa kutosha. Sawa, wewe kama Gatuso na lipi la kuongelea hii issue ya mkimbizi? Mkimbizi ni movie nzuri na ni movie yenye tamthilia hapa kwetu Kempo, kwa ni lazima ikimbize, ila na kakitu kangu ambako mtakaweka tu katabishana na mkimbizi. Na kakitu utakaweka katabishana na mkimbizi. Kakitu gani? Movie, nani challenge nini? So movie nikija kutoa movie ni kutoa moja kwa moja, yani mkimbizi nitaitoa mbele moja kwa moja. Lakini nitaanza kwanza na kakitu fulani hivi, katoe kwanza ile mkimbizi pale, wakimbizana. Kija kutia movie najua itatoa tu moja kwa moja. Okay. Sawa. Na labda wewe ungelikuwa ni Jackson kwenye ile movie ya mkimbizi, sawa? Kwanza namba moja paka kwenye namba tatu, ni kipi ambacho ungekibadili mle ndani? Ya, mule mna vitu vingi ambavyo vinahitaji kubadili. Kwa sababu kazi yake ni kubwa, amefanyia gharama, lakini ile kazi hajaitendea kila ambacho kinahitajika kutendeka. Kimbizi sasa hivi kuna wakimbizi wanaishi kwenye maisha ya wakimbizi, kwa sababu labda kesho anaweza kupata nafasi ya kufanyaje, ya kufika ya pande ya pili huko, kwa sababu ya kuendeleza kitu chake zaidi. Kwa mkimbizi iliegamia sana upande wa ulengwa. Kwa ile naweza nikasema ni movie ya kuzungumzia kuhusu walengwa. Kuna iligamia upande wa huko, lakini tena upande wa huko haikuwepo sana. Ya, iligamia tena upande wa viongozi sana wa Kitanzania. Kwa ile movie ilikuwa iwahusu sana wale. Takiwa iwahusu wakimbizi. Wakimbizi pamoja, wakimbizi wote na sio walengwa. Ya, wakimbizi wote. Wao kitumia jina mkimbizi na maana wote, sio walengwa. Pale hajatumia jina mlengo. Au hajatumia jina UNHCR. Ya, kwa kuwa mule tumeona viongozi wengi wa UNHCR na wamefanya kazi, na ikaegamia upande wa walengwa. Ye alikuwa msimamizi wa walengwa kwa kutetea ile haki ya mlengwa. Ya, kwa vitu ni vingi tu vya kusaisha mule na kupekechua pale kuoneshana wazi. Kwa kazi ipo inakuja ya Gatuso Anyanga alofariki. Posti yangu ya kifo tu ilibebana na mkimbizi movie. Kwa nikitoa movie sasa itakuwa hatari. Ndiyo. Poa, mimi niseme asante sana kwa time yako, lakini pia kwa kumalizia natamani kujua Gatuso Anyanga akisimama kama jaji kwenye tuzo ambazo zinatakiwa kugaiwa mwaka huu mwezi wa 12. Sawa? Ukiwa kama jaji, utuchagulie muigizaji bora wa mwaka hapa kambini Nyarugusu. Okay? Hiyo tuzo ni sahihi kumpa Kaluta Zezeta kutokana na anachoigiza ni tofauti na maisha yake alivyo. Ukimuona kwenye movie utafikiri ni mlemavu kweli.